Kwa majina ni Jerusa Joy Kitoto. Kwa leo nimebahatika kupata fursa ya kujumuika na wanaharakati wenzangu kwenye swala zima la kujifunza elimu kuhusiana na digital security, ambayo kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukitumia lakini hatukuwa tunajua sheria lakini pia na madhara yake. Kwa hiyo kwa kiukweli kabisa nimeweza kujifunza mengi, na niwashukuru tu AHRN kwa kuandaa mafunzo kama haya ambayo inahitajika pia mashirika mengine yajifunze kutoka kwa AHRN, kuweza kuangalia jinsi gani elimu hii itaendelea kutolewa na walio wengi ili Tanzania iweze kuwa salama zaidi na tuweze kufanya kazi zetu kwa usalama zaidi. Naitwa Ombeni Kimaro, ninatokea jukwaa la haki za watoto Tanzania. Kwa kweli ilikuwa ni training yenye mafanikio makubwa kwangu na manufaa makubwa kwangu, kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo katika hizi siku tatu ambazo tumekuwa kwenye mafunzo haya, nimejifunza mambo mengi kwa kweli, ikiwemo usalama wa vifaa tunavyovitumia na taarifa ambazo tunazihifadhi kwenye vifaa ambavyo tunatumia, zikiwepo laptop na simu. Na tunapofanya kazi kwenye mitandao, hata mitandao ya kijamii, kuna namna ambavyo tunatakiwa tutunze taarifa zetu, na kuna namna ambavyo tunatakiwa pia tuipeleke taarifa iliyoje na kwa nini na kwa wakati gani. Yote hivyo tumejifunza katika mafunzo haya, na kwa kweli ni kiri tu yamekuwa ni mafunzo yenye tija katika utendaji wangu wa kazi. Je suis Akiman Amandine, de nationalité burundaise. J'œuvre pour les droits de l'enfant dans la vie de tous les jours, et cette formation de sécurité digitale est très importante pour moi dans la mesure où j'ai pu apprendre les différents risques que les défenseurs des droits humains peuvent faire face dans la vie de tous les jours, et comment minimiser ces risques avec l'utilisation des applications qui sont plus sécurisées et très encryptées, comme l'application Signal, où on peut parler en toute sécurité sans toutefois que nos données soient contrôlées ou volées par les différents espions. On a aussi pu apprendre les différents navigateurs, leurs inconvénients et leurs avantages. Par exemple, j'ai pu savoir connaître un nouveau navigateur que j'avais jamais appris, qui s'appelle Tor Browser, qui est très sécurisé plus que les autres comme Chrome, Google, et avec quoi tu peux faire des recherches sans toutefois qu'il y ait des hackers qui prennent tes données et les utilisent dans le mauvais, avec mauvaise foi. Mimi ninaitwa Martina Kamisama, mimi ni mratibu taifa wa mtandao wa mashirika haki za binadamu kusini mwa Afrika, yani Saringo ni Tanzania chapter. Ninashukuru sana kwa kupata hizi siku tatu za kuweza kujifunza haya mafunzo yanayohusu matumizi ya digital security. Yamenisaidia sana. Sasa tunapokuja kwa matumizi ya hivi vifaa kwa ajili ya usalama wetu, mimi nimejifunza. Kwanza nashukuru sana, nimejifunza kama simu hii hapa, nimejifunza namna ya kuitunza kama chombo, kama jinsi kilivyo hivi. Lakini vile vile nimekwenda kwa undani zaidi kwa ajili ya usalama wangu. Ninaweza nikatumia namna gani hii simu ikanisaidia katika mawasiliano ya kawaida, na hata katika yale mawasiliano ambayo pengine niko katika hali ya hatari nifanye nini. Lakini vile vile kitu ambacho pia nimejifunza mimi mwenyewe ni kwamba ninatakiwa niwe makini namna gani katika matumizi ya hizi simu. Kitu kingine ambacho nimeendelea kujifunza ni namna ambavyo naweza nikawa na kundi maalum kwa ajili ya mawasiliano maalum. Mimi nilikuwa naweza tu nikatumia kama internet, nikatumia kwenye WhatsApp, nikatumia kwenye message za kawaida, nikapiga picha, nikamtumia mtu. Sikuwa ninajua kwamba mimi mwenyewe ili niwe salama zaidi kuna namna ambavyo naweza nikaitumia hii simu na mtu mwingine asiweze kuingilia mawasiliano yangu. My name is Galwak Michael Duke. I'm a human rights defender from South Sudan. I'm thankful for today's opportunity to be given an interview for me to add my voice to those who have attended this remarkable training on digital security. First of all, I can say it is one of the greatest opportunities for me to learn this, because generally I had no knowledge about this before, but today I've become acquainted to, and it will help me in many ways. First of all, it will help me to protect myself
and to protect my information as a human rights defender, of which before I had no idea how to protect them. Now I'm quite sure that I'll protect them, I'll protect myself, I will also help other human rights defenders to do so, because tracking or illegal interception and surveillances are a big setback to the work of rights defenders everywhere.